Basi leo hii rafiki mtazamaji tuko na furaha sana. Na yule mgeni nilikuwa namwambia anafika leo hii. Yule mgeni niliwaambia mumtarajie. Amefika mgeni mashuhuri na hakuna mtu ajui DJ Inono. Msaidie roho. Karibu sana bwana. Asante sana. Yes. Yes. Kama DJ Inono. Okay, ndio nimesusia kidogo. Hawajakuwa kiniona. Na hiyo wewe umekuwa wapi? Nimekuwa tu na mashida na mashughuli kadha kwa kadha. Ndio nafanya nikakuwa hapo hiyo wakati yote. Okay. Na hiyo sio kusoro ya kwani na kupelekaje bwana? Ah, sisi tumefinya. Sio vizuri kabisa. Naona shetani anatumia kona kuniangamiza. Nimekuwa na shida. Watoto tano wa bibi nne. Wote sishibishi hizo timu zao. Pole sana lakini. Sitaki kukwambia ninaona nikiwaacha hii mwaka. Kufurahii. Au sijali ikifika huku huku. Huku ni nyumbani bana. Ushafika. Sawa sana. Basi mtazamaji mnaweza kufuata social media platform zetu Dynamic Talent. Nambari yetu ya SMS ni 223849 na pia unaweza tupia simu 0722386493. Msaidie no. Acha nirudi kwa. Tueleze story yako. Juu kulingana na venye sisi tunashare venye tuliona basi kwa social media haujakuwa vile ulikuwa pale mbele. Asante. Acha nikwambie. Nimekuwa na program ya Saipa ambayo nilikuwa nafanya na inanipa pesa kila wakati. Lakini pesa yenyewe haikunatosha. Ndio maana hiyo platform ilikuja kumalizwa, nikasorota, hali ikakuwa ngumu. Na itafai kwa wacha nikwambie, ushawahi amka, unaenda mahali kuku huwa wanalala, unageuza kuku, unaangalia chini, hakuna mayai duni, hakuna hata mayai. Nakwambia, basi mtazamaji wetu unachukulia simu kwa ile nambari yetu tulikuwa tumekupatia, utupe ushauri ama usaidizi wote unaweza pata, tusaidie huyu jamaa wetu msaidie huyu. Nimefanya nilikuwa naamka ndani kupeleka ng'ombe za watu bi ile kitu ambacho nilikuwa napata walikuwa wananiambia nikoje wachinje ng'ombe wanipe ngozi nikauze. Paka wale kuna hata ng'ombe hata moja ishawahi chinjwa. Ya maji ulikuwa unatoa? Wapi? Hata. Simu zinaingia kuingia. Naona simu zinaingia na kuitana. Acha kwanza nipokee simu moja. Hello. Yes. Hello. Hapo ni Dynamic tume kwa radio. Eh, hapo ni Dynamic. Nilihacha kwenye kata kuchipa kwa kina patochi imo ya choo. Ukanyebili kujia pala utamu kwa tatuwa.